pia too bad. Jambo ndugu zangu, hapo tuko katika C-Boy KB TV, TV za wakali. Hapa tuko na Mr. Hapo kuna King Edi, kuna King Edi. Mesha follow me on Instagram, King Edi too. King Edi, unaendelea aje? Endelea sawa. Video zako za YouTube mbona zinapotea sana, ni manake sijui. Video za YouTube hapa tuko na focus tu na maisha, wana. Yani gisi venye high school ishaga tu. Maisha kakaanza kuwa serious sasa, wana. Yani ilifaya tu, yani high school kuisha tu na tukangia mkampani tu. Bills tu wana kulipa mabills huko, bazazi wanalialia tu na college hivi na hivi. Hivyo tu man. Sasa, kwani college, kweli unapenda kuenda college ama? Yani kuenda college hizi saa mie ningatafuta pesa, no? Yani college haina kitu kiambayo, unaweza kuenda college, unaweza kuenda kusomea, lakini college naweza kusema college haina kila mtu, you know. Kama uko serious na college, kama unapenda kufuatilia vya masomo, fuatilia, kuna shida, lakini kwa mie niko naona hapa maisha yangu veni iko veni iko situation yenyewe kunayo hapa. Sio ni kama college inaweza kusaidia hapa sasa. Kwa nini sasa unaona college haiwezi kusaidia hapa sasa? Niko na tu ni vitu vyenyewe imeweza ku waste yangu time tu. Yaani niko na tu vitu vyenyewe kwa fuatilia hapa sasa, biko endelea sawa. Niko na tu kama ningea masomo tu vitaribisha vyenyewe kwa fuatilia, so sibi fuatilia sana hivi hapa masomo sana. Tulionaga moyo yako video kule TikTok uliposti kuhusu, ilikuwa moyo video kama mama yako anashangilia nini sijui nini. Hivi ile idea ilitoka wapi manake? Kama kwa sema kuhusu gisi vile nili invite bazazangu bakwe kwangu graduation, sio kusema. Okay, yani nibauliza tu, yani zoja bazazi wa Kiafrika na wa Kina hivyo tu kuenda kushauri watoto ba kuba support, yani bako tu uende kumasomo usome. Zima sasa bata kusaidia tena pesa. You know, zima sasa masomo zinakuwa mabitu na bazazi bali kusaidia, so yani pale nilikuwa baomba tu bayani. Yani pale kama bangekuwe bangeenda singejali tu. Ingawa tu vitu ya kawaida kwa sababu my birthday zangu za mingi zisa pita hapa, you know. My cake is kwa siku zilio my cake, so kama unaona mtu akuzulia cake hivi mtu atakaye kwa graduation. What be this? Sasa tuambie gisi venyewe uli, yani manake ulifikia katika hivi ushakuwa mwaka ngapi? Like hapa nisho kwa Amerikani kama 15 years, hapa niko 18. Niko 18 hapa. Lakini hapa Amerikani nisho kama like 15 years. Tuambie story yako ya Afrika, yani ulikuwa mtu gani manake, yani ulikuwa mtu wa Afrika? Nilikuwa mtu mkaramusi sana, sunja kule kambi, tuko matope, tuko mbuchafu, yani hapa ni vitu ya uchafu tu nikinajua tu. Kumerekani tunaweza pata ka usafi mmoja kidogo kidogo, lakini ndio useme watu wa Afrika watakuona huko Amerikani. Ndio sasa Afrika ndio sasa wataanza kuona wewe unachukua malaika, sasa wewe unachukua pesa kila siku, wanaanza kusumbua hivi na hivyo. Mimi na block tu, unaona? Watu wa Afrika mimi na block tu baada kusumbua. Yaani bataona yako first paycheck inakuwa ndio pale wanauliza pale. Yaani Mwafrika atakupigia simu hadi bora alombe pesa. Kuna Mwafrika atakusaidia, atakupigia ti akusalimia hivi na hivi. Yaani atakusalimia lakini unajua tu bitaendelea tu kupesa tu. Continue. Tumekusikia kitu ambacho umesema ndugu yangu King Edi. Kuna shida bro. Tunasema asante kwa kuingia katika hii interview. Mungu akubariki ndugu yangu. Akubariki na nyie man. Utawaambia nini wako wa fans? Okay, wangu wa fans tawaambia tu wewe maisha ni kitu kizuri sana, so mnapata kujua jinsi ya kuisha. Msiwaiwai kuonaona vitu vyenyewe biko online. Ndio fanya hivi na hivi. Mimi vitu vya online vya ki real, vingine maybe naka fake, so msione kila kitu kingiko online, kila kingi mtu akona anavala hivi, akona hivi na maisha itakuwa na pesa pana. Bamoya kaja kila mtu, like if a person is not going to post like when they're succeeding, a person is not going to post when they're failing. They're going to only going to post when they're succeeding, so yeah, ndio kile ninaweza kuambia hiyo. Muishi maisha yenu. Muombe, musome Biblia zenu watoto, mshaanza kuharibika kwanza mwe banamke wao ndo baizi masiku, mkuharibika huko ma Texas, ma Georgia. Kwanza watoto wa Tennessee ndio kuharibika sana, so. Mwanje muombe maombi sana. So sasa King Edi, hivi hao watu ambao unaona wanavuta bangi, sigara, pombe nini, state nyingine, hivi unaweza kusema nini kuhusu wale kabisa? Yani hao watu. Yani naweza kusema yani Mungu awasaidie tu kwa hiyo mahali. Hizo mahali hatuko nazo Afrika. Yani Afrika tulikuwa na watu wanavuta masigara, wanakunywa bangi, yani hao watu walikuwa wakimbia sana. So si yani abieleweki gisi mimi tunafika huko Marekani, tunaanza kuviona, yani tunaanza kuona kama ni vitu tu vya kawaida tu, yani it's normal, you know. So yani aba bakitana bangu, yani marafiki yangu, yani mingi ni kaka yangu hapa, makunywa kama pombe, yani makunywa kama vuta kama sigara, yani
So akina bana kama mpia mzuri akina hiyo aina ngao saidi yetu. Sasa King Idi, kwa sasa unaweza kuambia nini manake, like kubashauria, unaweza kuwashauria nini au watu wa kuvuta hizi bangi? Ah, yani hapo ni waende kanisa tu. Yani hapo ni kanisa. Mimi najua tu mama au baba au bashaba ambia sana, bashaba yani bashaba preach hizo maneno kila siku, waende kanisa, acha kunywa pombe hivi na hivi. Yani ya bagarso washaribika sana. Lakini wa mwamba utaona kama isakuwa too late. Yani ni kuomba tu, ni kuombea wajinga. Yani ya ningebasharibika sana. Ah, if we kuna dem. Mimi ni wa dem hapana, mimi sina dem. Lakini kwa sema na mtu ajina aje kwa gameti ni kitu kia official, ni kitu kinaweza kusema eti hapana, eti ni kitu kinaweza kusema eti ni girlfriend wangu hivi na hivi, aje kwa title ye. Ah, King Ed, hivi una ushagawa kufikiria kuhusu kuoa manake, like kuoa mwanamke yote? Kufikiria kuoa, yani mwanaume anakaa anakafikiria kuoa, yani kila mwanaume anakafikiria kuoa, lakini kusema eti hizi saa, yani miaka ningali nayo hapana, yani sija kufikiria kuoa binamu kichwa hapa na hizi mabenye ni mpaka tupashia za kuoa. Ah, yani 20,000 kwa mwanamke anayejua hata kupika, anayejua hata kusafisha hata nyumba hata. Utaona kibumbavu kinakala ku TikTok all day tu, yani ni fujo tu, ni kupost mango zake, mango zake na mbana hivi na hivi. Ginga kijinga tu. Yani hivi wewe kama ukipenda kuoa, hivi utapenda uwe mwanamke wa aje mwanake? So basically ukaniuliza type yangu. Yani yeah. Okay, so yani sema kweli, yani mimi napenda tu mwanamke wenyewe. Yaani dawanya yako kama wenyewe tu wako kanisa tu, wenyewe tu wenyewe napenda Mungu. Ina wenyewe natulia, wenyewe kwa kina vitu ya mitandao sana, wenyewe juli sana kupitia ujinga, wenyewe natulia na jishimia. Hiyo na hivyo tu, kawaida tu. Na hivi wewe pastor manake akikuchagua wewe uende kutumika kazi au uende siku moja akupatie chance ya kwenda kupreach, hivi unaweza kupreach? Hapana, hawezi kupreach. Kwa sababu kupreach ni kitu kitafu. Na it's like a very different thing. Like it's not really, hakina kitu kinaweza kuchipu. Shut up your mouth if this is not work. Hakina kitu kinaweza kuchukua kama, yani hawezi kukizarau hiki. Nani kidaki, that's a, nani kitu kia serious sana. So, hawezi kuchukua kama kitu kia mitani, no. Oh, hizi chene zinanunua ngapi? Ah, hizi chene zinakuwa ngalangala vitu mingi sana. Chene zinanunua ngapi? Hapana, hii chene hapa, hii chene za kusema. Ah, hii chene ina really, no. So, sister semester hapa hapo kujitaka hapo kujitapa eti chene iko hivi hapana. Ni vitu vya kawaida. Sasa kwa basha be, lakini haina eti kitu kia ajabu. Mungu abariki. See you next time. KB TV.